السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتم الحج والعمرة لله. صدق الله العظيم. Leo katika masala ya umra na hajj tunataka kuzungumzia masala ya umra ya grupu, kwenda na group, na umra kwenda peke yako. I mean solo umra. Kuna umra aidha wewe upitie kwa agent, watu 20, 30, 100, 150 mpaka 200, yategemea yule grupu ile atakavyokusanya wale watu. Sasa kuna watu wanakwenda umra kwa group pamoja na grupu, na kuna watu wanakwenda umra kivyao peke yake, na utakuta pengine wako watu 5, 6, lakini wameenda kivyao, hawako under any company, hawako chini ya kampuni yoyote, hawako chini ya kiongozi yote. Wametoka wenyewe nyumbani kwao au nchi ile wametoka, wakaenda umra wakafanya kikamilifu. Uzuri ni ipi? Au umra nzuri ni ipi? Je, ni kwenda na grupu au ni kwenda peke yako? Ipi grupu? Sasa hizi ni nukta kidogo tunataka tuzungumze, tufahamishane na tupiane naswaha. Na sivutii kwa kuwa mimi ni agent, sivutii kwa kuwa watu wende na grupu. Na kupatia points tu, kisha wewe mwenyewe utafikiria na utaangalia ni ipi sawa. Wataka kwenda na hii, wataka kwenda na hii. Hiyo ni decision yako mwenyewe, hulazimishwi. Lakini katika masala ya umra ya group, kabla hatujazungumzia hii nukta, kwanza tujue umra ni ibada kamili, si safari ya kutembea, ya matembezi, au ni entertainment, au ni leisure trip. Hii ni ibada kamili, na ibada hii ikikamilika, basi waweza ukasamehewa madhambi yako yote yaliyopita. Hii ni ibada kamili, na ibada siku zote ni lazima uisome ibada hata ya swala watakiwa uisome, zaka, kutoa zaka watakiwa uisome. Sasa ibada ya umra from A to Z ni lazima uisome. Na ikiwa sasa huwezi kuisoma, ndio pale utahitaji msaidizi. Tukielewana kwenye hii nukta, hata zile point zingine pati yetu 1 hii na pati 2 na nyingine zitakazokuja kuzungumzia ubora wa grupu na ubora wa kwenda peke yako umra, tutaelewana rahisi na itakuwa ni urahisi kuelewana. Kwa hivyo nukta ya kwanza, tujue umra ni ibada, na kabla ya kwenda umra watakiwa uisome ibada kamili. Kuthibitisha kuwa ni ibada ni kwamba kuna dua wakati wa kuvaa ihram, zile nguo za kuvaa za kwenda kufanya ibada, kama mwanamume kama mwanamke, watakiwa usome dua. Hizi ni lazima uzisome, na ikiwa huwezi kuzisoma, hapo ndo utahitaji kuenda na group. Na moja katika faida ya grupu ni kuwa kila groups, yani ninazozijua mimi na grupu nyingi, ni kwamba groups ziko na ustadh au ziko na sheikh ambaye kwamba yuwaongoza kile kikundi. Kuna group leader na kuna group ustadh ama sheikh group katika ile group. Group leader ni tofauti na ustadhi ni vitu tofauti, na hii pia tutakuja kuizungumzia baadaye. Lakini utakuta grupu nyingi zilioko na tunazozijua ziko na ustadhi ambaye kwamba yuwa guide ile ibada kwa wale mu'tamirin ambao kwamba wanaokwenda hawakupata kuisoma kamilifu. Kwanza, kabla hatujaendelea katika hapa, nataka kuzungumza au kutoa story moja very short. Kwa nini nikaonelea kuzungumzia umuhimu wa groups na umuhimu wa kwenda solo umra? Kwa nini? Ni kwa sababu katika mara hii katika group yangu ya umra nimepata mgeni, yani katika wale mu'tamirini nilokwenda nao, kuna mmoja amefanya hija 3 na umra 7. Ashawahi kwenda hija 3 na umra 7. Lakini katika kuzungumza masala ya kielimu, katika masala ya ibada ya umra,
alikuwa hajui mara zote miaka yote hayo kwamba katika ulazima wa kufanya tawaf kuzunguka Kaaba ni lazima uwe na udhu. Ikiwa wazunguka Kaaba udhu ukakutanguka, ni lazima ukatawadhe uje uendelee. Hii alikuwa hajui. Ndio nikaona kwamba kunao muhimu wa kwamba ukienda umra uende uwe umeisoma ile ibada, au uko na kiongozi ambaye kwamba waweza ukamuuliza maswali. Ndio nikarudia nikasema kwamba hizi groups nyingi ndio ukaona wanaweka mashekh katika zile group. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya wewe ibada yako ikamilike. Ni groups nyingi, sisemi zote, kuna groups nyingine hawana mashekh, lakini utakuta kama group unaijua Al-Saada Haja an Umra wako na ustadhi wao, Al-Haramain wako na ustadhi wao, Jihad Travel wako na kina Muhammad Mukhtar, Hamza Rage wako ni maustadhi hao ambao kwamba wanaongoza ile group. Ukenda kwenye Al-Arkan wako na ustadhi wao, Kiswa Sheikh Yusuf Abdi yuko na utakuta Al-Hajun wako na ustadhi wao. Hizi ni groups ziko nyingi ambazo kwamba wako maustadhi wanaoongoza ile team ile ibada yako isiharibike. Kwa hivyo uko umuhimu. Mpaka hapa tumeona hii part 1 kwamba tumeona uko umuhimu wa kwenda, yani kuisoma ibada ya umra. Na ikiwa uko na short time ama huwezi wewe kuisoma, basi tafuta group ambayo kwamba yuko ustadhi au ni shekhe atakuongoza katika ile ibada. Insha Allah tutaendelea kwenye part yetu 2, na Mwenyezi Mungu atuwafikie, atutakabalie ibada zetu za umra, wale wanaokwenda na wale ambao kwamba hawajapata kwenda. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya khairi mupate kwenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.